Unahisi namna gani baada ya kutoka sare? Nahisi vibaya sana, tumepoteza nyumbani. Tulitarajia ushindi, juu hapa ni uga wetu, inafaa tukuwe washindi. Wewe kama nahodha wa kikosi chako unahisi kwamba makosa yalikuwa wapi? Makosa ni kwamba strikers wetu walikosa kufunga mabao kipindi cha kwanza. Mmekosa kupata alama tatu, sasa inaashiria nini katika mechi ambazo zinazokuja? Kumaanisha tuko na pointi moja na game zote zenye zinakuja inafaa must win.